Sisi pia tuko na spokesman wetu anaitwa Justin Muturi, because yeye ndio ametawazwa na hawa wazee na hawa wazee. Who are we to talk? Na kama kulikuwa na mwingine anataka kukua, anataka kutawazwa, angejitokezea mapema. Tumesema lazima tuheshimu serikali ile iko. Na niambie viongozi na wazee, lazima tuheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta, he is in the seat. Na paka siku ile atatoka, lazima tumheshimu. So wale wanamkosea adabu, tunawaambia sita wakazi kidhiri, lakini chama na najua hiyo maneno, sitasema hiyo ni ajuri cheke.